Kinchukua kama unamsaka achua. Alikuchochoa kajana huo ukapaua. Ehe, umekuja na embe ujembe. Nini shida tena? Shida ulimwona Amida tena ukaja na ile container ukantema mate. Jamani unamjua Amani? Mimi naenda wapi sasa? Naenda wapi na huko na makwapi sasa hivi na huko na mvi yenye chumvi. Unaelekea wapi wewe? Naelekea Moshi. Moshi wapi? Moshi mjini. Mjini unakula maini? Eh. Na oo. Ehe. Na uhu. Vipi? Wajukuu wa jambo. Wajukuu alimleta ule kuku akanishuku hajajua jambo anajua mambo kwenda ngambo kumsaka mgambo. Ah, mbona maneno hivi? Maneno na huku na meno. Acha urembo unapita ukinuna ujambo. Maraba za kurembua kama kitumbua. Mbona hivi una watoto kweli? Na watoto lakini wako kwenye kokoto. Unaye mume? Mume wangu si ndio ulionioa kaniacha kunyimbia udongo wa manyasi kwa kumsaka Tomasi aliyotoka na makamasi ukamkata na mkasi. Eh? Au ulimwona Asha ukampa bahasha? Mimi. Mimi silikupa mioko kwa umia. Eh? Au ulimwona alima kilima malimao? Haya bwana, mimi nakupela soda leo. Nikajisikia kama niko kwenye oda njipake poda. Ukajisikia? Kama niko kwenye oda njipake poda. Mbona maneno mtu mzima? Maneno na meno mtu mzima nimekuazima. Ushakuolewa? Nimeolewa na Lonioso mpaka ukalea ndani ya maji. Jamani. Jamani sijamwona Amani. I love you. I love you na wivu. Jamani nakupenda. Unanipenda na hujamwona pendo mwenye mwendo? Situpendane tu bibi. Tupendane unanikana. Bibi sijakuibia bia. Jamani. Jamani namogopa Amani. Kwa heri eh? Ah bibi kunywa soda. Hebu ongeza kidogo hapa soda 600 na wewe. Ah soda 500. 500 huko umeandikiwa sindano ujeje na sestani. Soda zina sukari lakini bibi. Na sukari na wewe mwenyewe una ufahari wa mahari kwenda kwa Jafari.